Habari, kwa majina ninaitwa Christine, nimetoka katika shirika la wasichana la Days for Girls Nairobi. Leo hii tunaenda kujifundisha kuhusu Supreme Kit. So mfuko wetu wa Supreme Kit, wakati unaponiambia nikupatie Supreme Kit, inakaa namna hii. Ni maridadi, imetengenezwa na kitenge ambayo ni cotton. And then wacha tuangalie nini iko hapa ndani. So hapa ndani kuna transport bag yetu, na ukiangalia inakaa namna hii. Ukiangalia hata mwenyewe unaona ni Supreme Kit na inatoka ya shilingi 1000. So hapa ndani ukiangalia utaona ya kwamba kuna sabuni, hata ukiangalia tu hivi utaona ya kwamba kuna taweli, kuna chupi mbili. So acha tuone ni nini kwa katika Supreme Kit. Tuna taweli ambayo ni kitambaa cha kujipanguza, kuna sabuni, and then tuko na chupi mbili ndio hizo, and then tuko na tuko na karatasi ya maagizo, and then tuko na transport bag yenyewe ndio hii ambayo ni rainbow. So hapa ndani tuko na liners 8. Tuko na liners 8. Measure space. So nitume hizo zingine labda ni delete. Ama tufanye na simu gani? Ami, ndio lete simu nyingine. Hii simu nyingine sio na space. Leta nifanye nitume hizo. Exactly.